wadau wangu wa nguvu. Leo tuko Chanika Mwisho, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Tunawaletea nyumba safi kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba ina eneo la kutosha kama unavyoiona. Nyumba hii inauzwa milioni 80. Nyumba inauzwa milioni 80, nyumba iko safi kabisa kama unavyoiona. Hii lote ni eneo ambapo ulipo kwenye nyumba. Ni nyumba safi kabisa ya kisasa, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master. Ina sitting room, ina dining room, ina public toilet, ina jiko, ina store. Ni nyumba safi kabisa kama unavyoiona, mazingira yako safi. Nyumba haihitaji marekebisho yoyote, nyumba imekamilika. Kwa milioni 80 nyumba imekamilika. Wadau wangu nawakaribisha sana. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoona, mazingira ya jikoni ndio haya. Hapa ni store. Hapa ni store. Vyumba kama unavyoviona. Hapa tuko sebleni. Ni nyumba safi kabisa kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa. Full tiles. Dining room ndio hiyo. Wadau wangu, nyumba hii sio ya kukosa. Nyumba hii sio ya kukosa kwa bei nafuu kabisa. Milioni 80 unapata nyumba safi kabisa. Nyumba ina eneo la kutosha, nyumba imesimama kama hivi. Karibuni sana.